Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya yetu ya Ilala tuna kila sababu ya kushukuru mafanikio makubwa ambayo tunaendelea kuyapata kwenye wilaya yetu. Mafanikio haya ambayo tunayapata, Mheshimiwa mgeni rasmi, tupelekee shukrani za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Baadhi ya skrini zitakuonyesha, Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya kazi ambazo Mheshimiwa Rais ameleta. Kwa ujumla katika wilaya yetu ya Ilala, Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 317 ambazo zimefanya shughuli mbalimbali katika eneo letu la wilaya hii ya Ilala. Moja ya eneo ambalo Mheshimiwa Rais amefanya ni vituo vya afya kama hivi ambavyo unaviona. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hiki ni kituo cha afya ambacho kimejengwa na halmashauri yako ya jiji la Dar es Salaam kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais amefanya. Kituo hiki sasa kiko katika hatua za mwisho, hivi ninavyozungumza ndani ya mwezi huu kinakamilika na wataalamu mkurugenzi ameshawapanga. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zaidi ya bilioni 107 zimekuja kwenye eneo la afya. Lakini pia katika eneo hili la afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri yako ya jiji la Dar es Salaam chini ya fedha za Mheshimiwa Rais tunakwenda kujenga vituo vya afya vya kisasa, vituo 5 ambavyo tunakwenda kujenga katika maeneo mbalimbali. Tunakwenda kujenga Pugu, tunakwenda kujenga Pugu Kinyamwezi, tunakwenda kujenga Pugu Stesheni, tunakwenda kujenga Vingunguti, tunakwenda kujenga Mongola Ndege, tunakwenda kujenga Kiskuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi ni vituo vya afya tunavyokwenda kujenga, na tunavyozungumza madiwani wako hapa, mstahiki meya yuko hapa, wameshatenga kwenye fedha, na fedha tumeshaanza kuzikusanya kwa ajili ya kujenga vituo hivi vya afya. Navyokuambia sasa hivi huo mchoro umeshakamilika na watu wa TAMISEMI wameshatupitishia michoro. Halmashauri yako ya jiji la Dar es Salaam inakwenda kujenga vituo hivi 5 katika kuanzia mwaka huu wa fedha, na kila sababu ya kumshukuru na kumwombea afya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo la elimu sekondari zaidi ya bilioni 36 zimekuja katika wilaya yetu, na shule za msingi zaidi ya bilioni 21 zimekuja katika wilaya yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu. Tumeweza kujenga zaidi ya madarasa ya shule ya msingi zaidi ya madarasa 600. Kwenye shule za sekondari zaidi ya madarasa 500 tumekwenda kujenga. Lakini pia tumejenga shule za sekondari, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama hii ni shule ya sekondari ambayo inakwenda kukamilika, iko Kitunda Relini. Shule hii ni ya zaidi ya bilioni 4.1. Shule hii ina zaidi ya madarasa 16, ina ofisi, ina maabara zote ambazo zinatakiwa. Tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Lakini sambamba na hizi kuna mashule ya magorofa 8. Hao wajumbe walio mbele yako, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanajua hizo shule kwa sababu ziko katika maeneo yao. Moja ya shule ni hii hapa. Shule kama hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumezijenga shule 8. Bahati nzuri pale ofisini kwako Lumumba, mbele yako kuna gorofa linajengwa. Ile sio hoteli, Mheshimiwa mgeni rasmi, ile ni shule ya sekondari inajengwa ya pale ofisini kwako, ili siku ukipita utakuwa unaiona ni shule inajengwa. Shule kama hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ziko shule 8 zinaendelea kujengwa. Lakini kwenye bajeti ya mwaka huu pia tumeweka ujenzi wa shule kama hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ukiachana na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo la barabara, Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 134 ambazo ameleta mradi wa DMDP ambao unaenda kujenga maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 36, amejenga tenki la maji la Bangulo. Tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanyia.